I am saying it is true. Ninasema ni kweli, mambo yalienda vibaya sana. Ninakubaliana kabisa na hilo, na kwa kipindi kile cha miaka ya maumivu ambapo mambo yalienda kombo sana. Na tulitambua kwamba kulikuwepo na sababu zilizopelekea hali hiyo. Kwa hilo, naomba msamaha wa dhati. There were factors that led to that. For that, I am deeply sorry. Kuna majina ambayo historia huandikwa kwa wino wa dhahabu. Majina yanayosikika si kwa sauti, bali kwa mapigo ya moyo. Na hii ni kwa watu waliopigania haki. Majina yanayobeba harufu ya jasho, damu na machozi ya wale waliothubutu kupigania kile kilichoonekana kuwa hakiwezekani. Moja ya majina hayo ni Nomzamo Winifred Zanyiwe Madikizela Mandela, au kwa jina maarufu lililozoeleka na wengi, mama wa taifa la Afrika ya Kusini. Alikulia katika milima yenye ukimya mzito wa kikoloni, ambapo ndoto za mtoto huyu wa kike zilikuwa kama taa ndogo iliyowashwa usiku wa giza totoro. Lakini hata ndani ya giza hilo, Winnie alikuwa na nuru ya pekee. Na hapa ikawa mwanzo wa safari yake yenye majeraha, mizigo mizito na mishangao. Safari ya kutengwa na mumewe kwa miaka 27, safari ya kuwekwa kizuizini bila sababu, safari ya kubebeshwa tuhuma na kusimama kidete mbele ya bunduki za serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini. Kwa ninavyomfahamu Winnie Mandela, kwangu mimi ni alama ya mapambano ya kuinua niseme jinsia ya mwanamke katika ushujaa ambao kwa muda mrefu dunia imekuwa inawaangalia wakina mama kama kitu tu cha kawaida. Lakini ukimwangalia Winnie Mandela, mapambano aliyoyapitia, mapambano mazito ambayo yanamweka kwenye viwango vya juu sana. Namna yake ya uvumilivu, namna yake ya kusimamia hoja, namna yake ya kuendelea kupambana. Licha ya mume wake kuwekwa ndani kwa miaka 27, yeye bado, mbali na kuwa na mambo yote yaliyokuwa yanaendelea, bado aliendelea kupambania kile ambacho mume wake alikiamini. Lakini pili, watu wa Afrika Kusini waliamini. Alikuwa mpambanaji mkubwa wa masuala ya ubaguzi wa rangi na alipingana nao wazi wazi. Japo ndio wasemaji wanaweza wakasema mambo mengi, lakini ukimwangalia Winnie Mandela, mapambano yake bila kuwa na mume karibu, mapambano yake ya kuachwa karibia mwenyewe, ambaye aliendelea kusimamia picha pana ile ambayo tunaijua ya mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi na kujikomboa kwa watu wa weusi wa Afrika Kusini, ni ishara kubwa kwamba kwa mwanamke wa kawaida. Katika nyakati ambapo woga ulikuwa kama hewa, Winnie alipumua ujasiri. Alikuwa mama, mpiganaji, kivuli cha mumewe aliyekuwa gerezani, na pia alikuwa taa kwa mamilioni ya waliodhulumiwa uhuru wao. Hii ni hadithi ya mwanamke ambaye alibeba mzigo wa taifa zima kwenye mabega yake, aliyejeruhiwa na mikuki ya siasa, na bado akasimama na kutazama mbele. Lakini kabla ya kuwa nembo ya upinzani dhidi ya ukandamizaji na ubaguzi wa rangi huko Afrika ya Kusini, na kuwa mke wa Nelson Mandela, na kuwa sauti iliyotikisa serikali dhalimu ya ubaguzi wa rangi na kuonekana kama ni mwiba kwa serikali hiyo dhalimu ya kikoloni, Winnie Madikizela Mandela alizaliwa Septemba 29 mnamo mwaka 1936 katika kijiji cha Bizana Mbogweni huko Transkei, Eastern Cape, nchini Afrika ya Kusini. Winnie Mandela amezaliwa mwaka 1936 katika mkoa wa Eastern Cape au Cape ya Mashariki, Afrika Kusini, mkoa ambao hata mume wake baadaye Nelson Mandela alizaliwa. Kwa hiyo walioana ukoo mmoja, wote ni Wakoza. Na alijiendeleza kielimu. Ikumbuke kwamba alizaliwa wakati wa karibia ubaguzi wa rangi kamili iliyoanza mwaka 1948. Baba yake alijulikana kama Columbus akiwa ni mwalimu wa historia, na mama yake aliitwa Gertrude Madikizela akiwa ni mwalimu wa sayansi.
Baba yake alikuwa ni mwalimu wa somo la history, lakini mama yake pia alikuwa katika masomo ya sayansi. Kwa hiyo walijitahidi kumlea katika mazingira ambayo yamemfanya kuwe katika makuzi ya kisomi zaidi, na pia walijitahidi sana, tukisoma historia, walimlea katika mazingira ya nidhamu kwa ujumla wake. Kwa hivyo baada ya kumaliza elimu yake ya darasa la 8 alijiunga na sekondari ya Shobili, na kama tunavyojua kipindi hicho kulikuwa na ubaguzi wa rangi, na hata katika masuala ya elimu pia Waafrika hawakuruhusiwa kusoma elimu sawa na wazungu. Kwa hiyo ilipofika kipindi hicho cha mwaka 1948 kuna sheria mbalimbali ambazo zilikuwa zimeanzishwa zilizokuwa zinalenga kuwazuia Waafrika kupata elimu sawa na wazungu. Kwa hivyo Winnie alibahatika sasa kusoma elimu yake ya shule ya msingi, lakini pia akasoma elimu yake ya sekondari katika ile sekondari ya Shobili. Alifanya vizuri sana, jambo ambalo lilimpa nafasi ya kwenda kusoma masomo yake ya elimu ya juu. Katika maisha ya kawaida, mtoto mdogo akifanyiwa kitu huwa hasahau, na ndivyo ilivyokuwa kwa Winnie Madikizela Mandela. Akiwa katika umri mdogo wa miaka 9, aliwahi kukumbana na matukio ambayo yalimuonesha kweli ubaguzi wa rangi upo, na hali hii ilimpelekea kuuchukia ubaguzi wa rangi kwa vitendo na sio nadharia pekee. Miaka ilizidi kwenda, na baadaye Winnie alihamia mjini Johannesburg kwa ajili ya kuendelea na masomo. Na ikumbukwe kwamba kwa kipindi hiki walikuwa wakipata elimu kutokana na rangi zao. Katika kipindi hiki ndipo alipokutana na Nelson Mandela, na hapa safari ya mapambano ikaanza kupamba moto. Hii ni kwa sababu Winnie aliuchukia sana ubaguzi wa rangi, na pia alikutana na Mandela ambaye naye aliuchukia sana ubaguzi huo wa rangi na ukandamizaji. Sasa kwa wakati ule alijiendeleza mpaka kuwa kwa kimombo anaita social worker, mfanyakazi wa mambo ya kijamii, watu wa kusaidia watu kwa kiwango fulani. Ni sawa na ungeweza kusema nesi wa wakati huu. Ni watu waliokuwa muhimu sana kwa sababu watu ni sana ustawi wa jamii vile vile, kuweza kukutana na makundi mbalimbali na kujua shida zao humo wanamoishi. Kwa bahati nzuri, sijui mbaya, akaja kuolewa na Mandela. Kwa hiyo huyu mama anafahamu sana maisha ya kijamii ya watu, na Mandela anafahamu maisha ya kisiasa ya watu wa Afrika Kusini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine malengo yao yalikuwa yanafanana, wote wanahudumia jamii. Akamuoa. Kwa hiyo kwa kuhusiana na swala la elimu alijitahidi sana. Ikumbukwe kwamba serikali ya kibaguzi Afrika Kusini, swala la elimu kwa weusi halikutiliwa kipaumbele. Uwe mwanaume au mwanamke, ilikuwa umezaliwa kufanya kazi kwa wazungu, vibarua. Kwa hiyo mtu kufikia kiwango cha kufanya kazi ya ustawi wa jamii ilikuwa ni kiwango kikubwa sana. Ni sawa na mtu ambaye angekuwa nesi wakati wa ukoloni. Walikuwa ni watu ambao wamejitahidi sana kwa elimu ya wakati ule. Kulikuwa na vikwazo vingi sana. Hata mume wake alijitahidi kusoma, lakini kulikuwa na vikwazo sana. Kwa ni mama ambaye amejitahidi tangu mwanzo katika eneo la elimu. Ikumbuke wazazi wake walikuwa na wenyewe hawana uwezo sana, lakini binti ambaye alijitahidi kufikia hapo alipo kwa elimu, mpaka akakutana na Mandela, anamuoa akiwa mfanyakazi wa ustawi wa jamii. Ndoa kati ya Winnie na Nelson ilikuwa nzuri, lakini mfumo wa ubaguzi wa rangi uliingilia kati na kuondoa uhuru wa furaha yao. Nelson Mandela kufungwa gerezani kulimpa Winnie mzigo wa familia na mapambano peke yake, lakini cha kushangaza hakuruhusu jina la Mandela kutokutajwa, na alihakikisha jina hilo linakuwa hai. Unajua siku zote wanasema yani changamoto inapotokea au mafanikio yanapotokea kunakuwa na chanzo. Yani kila hatua unayopiga huwa lazima kuna baki fulani ndio kufanya wewe kupiga hatua hiyo. Kwa hiyo tunaweza tukasema ndoa ya Winnie iliingiwa na changamoto za uharakati. Sasa tutaona Mandela wakati mwingine hayupo kwenye familia, yuko anapambana. Sasa mimi naweza kusema Mungu mwenyewe aliamua kuitengeneza njia ya Winnie na Mandela kwa sababu walikutana ni watu ambao walikuwa wanafanana interest kwa 100%. Unaangalia sasa mwanaharakati Winnie Mandela anakuja kuoana na Nelson Mandela, wote ni wanaharakati ambao wanapambana na masuala haya ya ubaguzi wa rangi kwa ujumla wake. Mfumo wa ubaguzi wa rangi wa Afrika Kusini
ambao ulianza rasmi mwaka 1948 ulikuwa na athari nyingi sana kwa Afrika Kusini wote na hasa kwa weusi, kwa sababu wenyewe, kwa mfano swala la kuoana, haikutakiwa mweusi uoane na mweupe. Kwa hiyo walianza kutenganishwa kwamba wewe utakaa kule, hutaki kutembelea maeneo fulani, na ndicho kisa cha watu wengi kuanza kupinga ni kuzuiwa hata kutembea. Ukiachana tu swala la kuoana, kutembea, kama umezaliwa kama Mandela amezaliwa jimbo la Cape Mashariki, hutakiwi kuonekana Johannesburg, hutakiwi kuonekana KwaZulu-Natal. Kwa hiyo imeathiri sana maisha yao. Sasa ilipofika mwaka 1960, hapo ndo unakuta kabisa familia ya Mandela ilianza kuathiri. Mandela alianza kufuatiliwa sana na serikali ya kibaguzi. Alitoroka mwaka 62 akaja mpaka hapa Tanzania, ndo Tanzania ikampa mpaka passport. Nadhani alikuwa na jina la Kinyakyusa fulani. Ameacha familia, amemwacha Winnie akiwa na watoto, anahangaika nao. Winnie alibaki sehemu ya mbele ya harakati za ukombozi, huku serikali ya ubaguzi wa rangi ya apartheid ikiendelea kumtesa, kuhamisha familia yake zaidi ya mara moja na kumtenga na watoto wake na hata kumpa vitisho vya mara kwa mara. When the pages that make up this journal were returned to me after so many... Kurasa hizi ziliporudishwa kwangu baada ya miaka mingi, sikutaka kuzisoma. Niliogopa. Kuna kumbukumbu ambazo zinaumiza sana. Sikutaka kuzikumbuka, lakini wakati huo nilifurahi kuwa na uwezo wa kuwaeleza watoto wangu na wajukuu wangu tulioyapitia. I was held in the death cell in Pretoria. First thing you do when nilipowekwa kifungoni peke yangu, nilifungwa katika seli ya mauti kule Pretoria. Jambo la kwanza unalofanya unapoingia selini ni kutafuta sindano au kitu chenye ncha kali ili uandike kalenda ukutani. Ndipo nilivyoweza kuendelea kuhesabu siku, kwa sababu unapoteza kumbukumbu ya tarehe na wakati. Kulikuwa na milango mitatu. Mlango wa kwanza, kisha mlango wa kijani. Na ule mlio wa funguo, ukisikia mlango wa kwanza ukifunguliwa, mlio wa funguo zikigongana, ilikuwa inauma sana. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya mfumo wa mateso, na kila mara walipofungua, ulikuwa kama mshale unaoingia moja kwa moja ndani ya moyo. They did that. It opened the cell. It hit you right into your heart. Baada ya Nelson Mandela kufungwa gerezani, serikali ya ubaguzi wa rangi ilianza kampeni ya makusudi ya kumfunga Winnie kwenye pingu zisizoonekana za kimya kimya za kumuathiri kisaikolojia. They would bring this porridge on top of your toilet bucket. Walileta uji na kuweka juu ya ndoo ya choo. Walikuwa wanapindua ndoo hiyo na kuweka chakula chako hapo juu. Na askari aliyebeba maji hukaa mlangoni na kupiga teke ile ndoo. Hawawezi hata kukupa kwa mikono yao, kwa sababu hiyo ingeshusha hadhi yao. Huo ndio ukatili na udhalilishaji nilioupitia. To which they dehumanized you. I reached a point, I think a threshold where nilifikia hatua fulani, nadhani ilikuwa kikomo, ambapo mwili haukuweza kuvumilia maumivu tena. Nikazimia. Waliponimwagia ndoo ya maji kunizindua, haikujalisha kuwa nilikuwa nimelowana mwili mzima. Nilisimama na nilihisi kama nimeamshwa upya. Nikaanza kupigana tena. Wanaweza kuchukua maisha yangu, sijali, lakini nitapigana hadi tone la mwisho la damu yangu. Mama Winnie alikuwa, tumesema, ni mfungwa aliye nje ya Robben, lakini kimsingi alikuwa ni kama mfungwa, kwa sababu alikuwa anafuatiliwa karibu masaa 24. Yuko wapi, amekula nini, anafanya nini. Lakini mateso makubwa ni kama hayo ya kutesa watoto wake. Mara nyingine walikuwa na uwezo wa kuchukua watoto wake asijue wako wapi. Kwa hiyo ni mama ambaye tunajifunza kwamba hata wakati wa shida, kama tunavyoona kwenye vita nyingi, ukiona Sudani, watu kina mama wapo wamebeba watoto, wanapika uji wawapikie.
Winnie Mandela hakuweza kukimbia kama kina Oliver Tambo, akina Mbeki walikuwa Lusaka, Zambia na Uingereza. Winnie hakutoka nje, alikuwa na familia yake, lakini sauti yake iliweza kusikika ndani ya Afrika Kusini, na ndio maana tunasimulia mateso yake, kwa sababu yeye alikuwepo pale pale, ataenda wapi na watoto. Kwa hiyo sauti ya ANC na vyama vingi ambavyo vilifutwa mwaka 60 ilisikika kupitia Winnie Mandela. Alipigwa marufuku, akazuiwa kuzungumza hadharani, kuhudhuria mikutano, hata kuwa na wageni zaidi ya mmoja nyumbani kwake. Marafiki walikata mawasiliano, si kwa sababu ya usaliti, bali kwa uoga. Alitengwa. Hiki kilikuwa ni kifungo cha kuathiri akili yake badala ya kuwa huru. Huu ulikuwa mwanzo wa ukimya uliojeruhi moyo wake kuliko hata risasi. Mnamo Mei mwaka 1969, Winnie alikamatwa kwa tuhuma zisizoeleweka na aliamriwa kuwaacha watoto wake usiku wa manane na kuwekwa kwenye gari la polisi ya serikali ya Makaburu. Alitupwa kwenye kizuizi cha pekee gerezani kwa muda wa miezi 17, akiwa amefungwa katika seli ya upweke bila mtu yoyote kuzungumza naye. Hakukuwa na mwanga, hakukuwa na saa, hakuna vitabu, hakuna maandishi yoyote. Hapakuwa na sauti ya mtu wala mshikamano wa huruma. Ilikuwa ni zaidi ya mtu kuuchoma moyo wake na mkuki mkali kabisa. Huu ulikuwa ni ufungwa wa nafsi. Chakula chake kilikuwa cha mateso. Mahojiano na polisi yalijaa matusi, kejeli na vitisho. Kwa muda mrefu, Winnie aliteseka na dalili za matukio ya kukosa usingizi kwa miaka mingi. Lakini hakuwahi kupewa msaada wa kisaikolojia. Mfumo wa ubaguzi wa rangi haukutambua maumivu ambayo aliyabeba ndani ya nafsi yake. Yaani, haukujali. Haikuwa shida yao. Nakumbuka wakati fulani dada yangu na mimi tulipokuwa tumelala, tuliondolewa kitandani, walifanya upekuzi chini ya godoro. Nakumbuka mambo kama hayo. Walimchukua mama yangu, wakaondoka naye bila hata kujali tutabaki na nani. Kuna tukio la mwaka 1967 ambapo Winnie alikamatwa kuhusiana na hizi harakati za kufanya mapambano dhidi ya koloni au dhidi ya ubaguzi wa rangi, sera iliyokuwepo wakati huo. Wakamkamata, wakamweka mahabusu. Akiwa mahabusu amekumbana na changamoto nyingi sana. Moja ya matukio ambayo tunayakumbuka ni askari wanakwenda wanamwasili kisaikolojia kwamba bwana Mandela amekwisha fariki. Sasa yale ilikuwa ni baadhi ya matendo ambayo yanamfanya yeye anaasiliwa kisaikolojia. Sometimes wanamwambia kwamba watoto wako wameshachukuliwa, wamepelekwa sehemu isiyojulikana. Kwa hivyo uko tayari kushirikiana na sisi utuambie mambo yanayoendelea baina ya ANC na serikali iliyopo. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kumhalasi kwa namna ya yeye aweze kusema chochote kuhusiana na harakati anazozifanya kwenye chama chao cha ANC. Ni baadhi ya mateso ambayo aliyafanya. Huyu mama Winnie, mateso anayopitia yote alikuwa anaachiwa na familia. Serikali ya kibaguzi Afrika Kusini haikumpatia chakula wala fedha, na mara nyingi ilikuwa inamuhisi labda nataka kufanya kitu fulani, kuchoma ofisi za serikali ya kibaguzi au kutaka kufanya maandamano. Kwa alikuwa anafuatiliwa mara nyingi na kuitwa vituo vya polisi na kupigwa sana. Kuna kipindi fulani ilisika kwamba huenda walivunja hata mgongo wake, namna alivyokuwa anachapa viboko na hawa maaskari wa kibaguzi. Lakini hii ilimfanya awe na nguvu na ujasiri wa ajabu wa kupambana na ubaguzi wa rangi. Alianza kutengeneza marafiki wapya kwa siri na kuanza kuhamasisha vikundi mbalimbali, na hadi kufikia miezi 17 Makaburu wakajuta ni kwa nini walimweka kizuizini, kwa sababu haikusaidia lolote, kwani harakati ziliendelea na uhamasishaji ukaendelea kama kawaida. Winnie Mandela aliendeleza harakati zake za kupinga ubaguzi wa rangi na alipewa jina la mama wa taifa la Afrika Kusini kwa sababu ya mchango wake mkubwa. Alihudumu vema kama kiongozi wa chama cha ANC wakati mumewe Nelson Mandela akiwa gerezani na kuongoza maandamano mbalimbali, akihamasisha wanawake na watu wa rika zote kuungana katika mapambano.
alifanya kazi kubwa ya kuhamasisha wanawake kuwa sehemu ya mapambano na kuwakilisha sauti zao dhidi ya ukatili wa serikali ya ubaguzi wa rangi. Katika kipindi hiki, Winnie hakuwahi kuishi maisha ya furaha kama watu wengine. Maisha yake yalikumbwa na changamoto za mara kwa mara. Alifuatiliwa na vyombo vya usalama kila mara, mawasiliano yake kufuatiliwa na kusikilizwa, nyumba yake kuvamiwa na doria zisizoisha kila wakati. Tuhuma za unyanyasaji katika kikundi cha ulinzi cha vijana kilichoitwa Mandela United Football Club, ambacho kilikuwa chini ya ushawishi wake, kilihusishwa na matukio ya ukatili na hata mauaji, ikiwa ni pamoja na tukio la mauaji ya Stompie Seipei, kijana wa miaka 14. Lakini kwa upande mwingine, serikali ya ubaguzi wa rangi ilifanya mengi yanayojulikana na mengine yasiyojulikana kwa siri, kuumiza maelfu ya watu na kuwakandamiza. Mauaji ya Sharpeville mnamo Machi 1960 huko Afrika ya Kusini, na kuwanyima watu uhuru wa kufanya mambo. Lakini cha kushangaza, walihakikisha tuhuma za kikosi cha Mandela United Football Club zilimng'oa Winnie na kumdhoofisha hadhi yake. I am saying it is true. Ninasema ni kweli, mambo yalienda vibaya sana. Ninakubaliana kabisa na hilo, na kwa kipindi kile cha miaka ya maumivu ambapo mambo yalienda kombo sana. Na tulitambua kwamba kulikuwepo na sababu zilizopelekea hali hiyo. Kwa hilo, naomba msamaha wa dhati. For that, I am deeply sorry. Kwa sababu Winnie ndio yuko kwenye rekodi, aliitwa akakiri kwamba aliua, lakini makaburu hawakuwahi kufikishwa katika vyombo hivi na wao wajibu, watoe hesabu ya matendo yao. Hawakuwahi. Kwa hiyo kati ya watu ambao tunatakiwa tuwaone ni jasiri na watu waungwana, angalau yule alikiri kwamba kweli haya yalitokea kutokana na mazingira, yalikuwa mazingira ambayo kwa namna moja au nyingine usingekwepa. Na kama imejitokeza. Lakini ukianza kuangalia uzani wa yeye alivyopewa hiyo dhambi na wengine, japo dhambi ni dhambi, hatuidogoshi, lakini inatuacha katika maswali mengi kwamba nia ilikuwa nini. Na ni rahisi kuungana na wanaosema kwamba nia ilikuwa ni kumnongonyesha Winnie, kumuondolea hadhi ya utu wake, kumuondoa katika ubinadamu wake. Lakini alikuwa jasiri na akakiri kwamba mimi siwezi kuondolewa hadhi hiyo, ninakiri madhambi yangu, na kwa Mungu anahesabiwa jambo jema kabisa. Alikiri na akatubu. Huyu ndiye mwanamke aliyeishi miaka 27 akiwa mstari wa mbele akipigania kumkomboa mume wake. Licha ya yote yaliyotokea wakati huo, tukio la Stompie, kashfa ya mapenzi na mambo mengine mengi, nani anajali? La msingi ni kwamba kama sio Winnie Mandela, tusingekaa hapa bustanini leo tukifanya mazungumzo haya. Naamini hivyo. Alikuwa ni shujaa mapambano ya ukombozi nchini Afrika ya Kusini. Siku zilizidi kwenda na harakati nazo zikazidi kupamba moto, na hadi kufikia mnamo mwaka 1994 Afrika ya Kusini ilipata uhuru wa walio wengi chini ya Nelson Mandela. Winnie aliendelea kuitumikia ANC kama mbunge, na alikuwa mfano kwa wanawake wengine, akichangia mijadala mbalimbali ya haki za wanawake na usawa. Kwa wakati huu, Winnie alitaka uwajibikaji, akipinga rushwa na kutetea haki za wanawake. Alikataa kushindwa. Aliona mwanamke anaweza kusimama na kupambana na kupata kile ambacho anakitaka. Katika muktadha huu, Winnie ni mfano wa wanawake wenye ushawishi, shupavu na mwenye msimamo usioyumba, na kuwa kama mlango uliofunguliwa kwa wanawake wengine kwa baadaye kuingia katika ngazi za uongozi na kutikisa sana katika majukwaa ya kisiasa. Taja Winnie Mandela, mimi binafsi namuona, nikiliona jina la Mandela, ninamuona Helen Johnson, ninamuona Bibi Titi, ninamuona pia Winnie Mandela, na wanawake wote ambao ni mashuhuri lakini mashujaa
Na katika hili mimi na uwezo wa kusema kitu kimoja. Leo tunaye rais anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa Tanzania. Ni mama ambaye hakika waasisi wake ni hawa niliowakwisha kuwataja. Unapomtaja Winnie Mandela unaiona sura ya Samia Suluhu Hassan. Unapomtaja Bibi Titi unaiona sura ya Samia Suluhu Hassan. Unapomtaja Helen Johnson unaiona sura ya Samia Suluhu Hassan, kwamba ni wanawake mashuhuri ambao wamekuwa majasiri kwenye kupambania ndoto za watu wao kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi binafsi ninakiona kizazi ambacho kinaonyesha zaidi kabisa kwamba akina mama wana uwezo wa kufanya vizuri katika uongozi. Winnie amekuwa na nafasi ya wakilishi kwenye bunge la ANC. Sio hivyo tu, Bibi Titi alishapata nafasi ya kuwa mwakilishi kwenye bunge la 5 wakati ule. Kwa hiyo utaona namna walivyoweza kupambana kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo ninaweza kusema hili. Na 94 mwaka 1994 baada ya kufanya uchaguzi sasa rasmi wa serikali ya demokrasia, alichaguliwa kuwa mwakilishi kwa Wizara ya Sanaa na Utamaduni. Na baadaye sasa kupitia tu mitazamo tofauti ya kisiasa aliamua kuachia ngazi. Sasa hili unaiona kwamba pia ni ujasiri wa hali ya juu. Kwa mimi na uwezo wa kusema mwanamke huyu kwa kweli ni ishara tosha ya kutufanya tuone wanawake wanaweza na wanakuwa hodari katika kufanya mambo haya ya uongozi. Winnie Madikizela Mandela ni alama ya ukomavu wa moyo wa mwanamke Afrika ya Kusini na Afrika kwa ujumla, na kwa vizazi vilivyozaliwa baada ya ubaguzi wa rangi. Hii ni hadithi ambayo inachochea roho ya kujali haki, imani ya kujitegemea na kupambana ili kupata mabadiliko kwa gharama kubwa. Ni urithi wa kishujaa, mwanamke jasiri ambaye aliweza kukabiliana na serikali dhalimu ya ubaguzi wa rangi. Winnie Madikizela Mandela alikuwa ni mwanga wa ukombozi, na ni jukumu letu kulinda mwanga huo kwa gharama yoyote. Huyu ni Winnie Madikizela Mandela, mama wa taifa la Afrika ya Kusini. Alama yake kamwe haitofutika.